Umelewa bro, na nilikwambia hii pombe sio kwa libu brother. Mistari. Nilitembea kwa kalakata. Nikakata. Na leo nakata. Nimeshoka mama ni siku mingi sana. Pombe hii bro inakaibisha. Cheki, cheki, bro, cheki. Umeshakonda bro hiyo pombe. Bwana njoo. Ndio. Leo nimeenda na yafunga. Nilikuwa nafanya experiment. Experiment gani brother? Risaki. Hey, walinameto jikoni hii meno. Ndio hii meno. Exactly. I'm not going to be able to do that. Yeah! Yeah!